verses 3 and 4 in Spanish. Yo os he entregado, como lo había dicho a Moisés, todo lugar que pisare la planta de vuestro pie, desde el desierto y este Líbano hasta el gran río Éufrates, toda la tierra de los heteos hasta el gran mar del poniente del sol, será vuestro término. Verse 5 in English. There shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life. As I was with Moses, so I will be with thee. As I will not fail thee nor forsake thee. I will read verse 6 and 7 in Kiswahili. Uwe hodari na moyo wa shujaa, maana ni wewe utakaye waridhisha watu hawa nchi hii niliyowaambia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Waangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.